sawa ile WandaVision sio Doctor Strange. Ule demo asema yeah. Wote kwa sababu yeye pekee yake ndio yuko kwenye multiverse. America Chavez, unsawa bwana. Oh, yani yeah, ati ndoto ni live zako za multi, yani dope choja wale. Wale waambao kwenye multiverse nyingine. Yeah. Oh, mwongo na. Ah, jamani namshikajua hiyo ana ile trip. Wallahi bana. Ongea yana wala nje kwa ilaya. Namshikajua hiyo nikampeleka chini. Yeye ilikuwa yenda chini, but nampeleka hiyo. Kuna tabaye hapo ni nini faile? Kapija la tarabaye. Akana mimi ni wallahi kweli. Kwani? Ah, angalia shika hata kushika. Bila kupiga ruana acha napiga L2 ngakimbia ngamka chini. Sasa nne. Sawa. Haja anako. Kuna mtu mmoja juu. Angalia mtu anipiga kutoka juu. Ah. Anirushia tena. Wacha lakini Simon. Ah, wala ujamaa king mtu wangu. Ah. Ah, sha dead, sha dead. Ah. Wala jamaa. Ah, wala ya. Chezi game. Ah. Hebu njoo mpige kitu hapa. Ah. Anjo. Alafu ngoja aje. Ngoja. Fanya nini? Na kuku akia Mungu na kuua. Kuna mmoja anipiga free dive. Shik. Ngoja pole. Dundishe mahali. Dundishe mahali mbali. Ah. Yaje, yaje. Nambwaga, nambwaga. Njoo, njoo, njoo. Uko sawa? Ana mbei kwa wapi? Yaje, yaje. Mipe na kupigia msh**. Chwaja sote huku chini. Ha, nipige wazo. Wajazo wala ina wawo, tunuka same thing, lakini milikuwa I was 1 second behind him. Basi wale wanipigia, ona uyu, siya ndo wale wanipigia, awa nkanza kukawa wali nda mwili tu, ha? Njo chukwa yiku. Yule pale mtu, chore kampigia nasira. Wendapi, Naruto na kitambi chako kikubwa, mgozako za Naruto. Lwensi yo yado. Wallao, nainuka jamani wanipiga. Wajua vipi? Napanda paka juu kwenye building, ushaelewa? Sasa naona ile exclamation mark. Nashangaa vipi? Box ilaja tunalisikia. Alafu nampiga, nainuka nampiga spear ya kataa. Jamani wa ati wa dodge nyuma. Wajua jao. Kufa na wewe mwingine na kitambi chako kikubwa. Yu wapi? Yu wapi mwingine? Yuko na mimi, yuko na mimi. Nache mkoreshi. Tuka tafte mtu mwingine. Twende, Abdala mtoto unaitaka, twende. Na kitambi kimoja lakini hivyo hivyo. Wako wapi, wako wapi? Huku left yetu. Left, left yu wapi? Left yetu. Oko, naona mtu akiruka kutoka huko. Huyu hapa bashama. Twende. Walaki. Wafanya nini? Warusha mikono na nini? Naachie hii. Enuka basi kushike. Wafanya nini? Kufa. Mwingine anakuja. Mwingine wafanya nini? Sitaki kujua sina stamina. Sitaki kujua sina stamina. Rukie. Ah. Opanya nini? Kuku. Amen na piga wakati ampeleka. Ah, kubwa mimi pa priority. Ah. Wenda api. Yoja. Hakuna kwa namali. Ndio kama robot twende. Twende juu, twende usiro twende, twende. Sitaki kujua nani mimi. Sawa tafuta mtu mwingine. Kuna watu kwa juu. Sinataki chupa taki moja. Yuko wapi Abdala mtu mwingine? Yuko wapi? Kuna chest la mapa ya green. Asitake lolote mimi Abdala. Mimi ni spear ya toshi. Na visha smith. Nasikia wacha wako huko nyuma yetu bashama. Oh. Wako wapi? Wale wale. Kwenye bridge ama? Oh. Hawa hapa chini, hawa hapa chini. Wako wapi twenzetu? Umewaya mtu?
Hata sikuenda kubwana nani. Ah, but your shaman is shika pia. Lakini nafikiri na survive. Na pibwa abdala, he? Ondoka, ondoka hapo. Ah, nyama ni pigana nyuma. Ah, ondoka. Wako wengi kweli. Bora pata spawn mode nyingine, sina kuku. Kuna mmoja angalia yotaka kuingia ndani. Fungueni mlango baba mdogo. Wewe kuku vipi abdala, bora mchukue kuku. Ya, kuna kama team B hapa. Huyo kuku unamchukulia nini Abdalla sasa? Shika shika. Ah, njoo njoo. Umemwaga kama bado? Ah, mtona. Ana na meditate. Ah, kuku kibao. Mimi pana meditate shangaenda kwa kuku. Mweke tu just in case. Twende tuarukie wa majamaa. Sawa. Ah, kwa huruka vipi sasa Abdalla? Wallahi hata ndio nakwambia hii mambo ya kulagi bro. Unaona hata walagi ni huruka vipi? Eh, na pibu Abdalla. Piga ngumi. Kuna mmoja ana down basi. Sawa. Piga mangumi. Wacha ngine waje na spamoni, toka hapo, toka hapo. Ah, niko sasa mimi na bro kenoe. Ondoka, ondoka hapo, kimbia, run, run like the wind, run like the wind. Wacha wewe. Mimi kuna huu mmoja hapa. Kapigia nama. Mimi napigia na huu mwingine. Nachie. Yo kimbia, yuko one shot. Yuko one shot, na mfati. Sina stamina. Yuko juu Abdalla, nenda. Ah, ah. Ah, nampiga bana lakini anishika akanishika yeye. Wana kutembeza mangumi. Oye, nataka kuhit basho. Ah, ya lagi kitu. Ah, nashikwa Abdalla, nashikwa na spawn modi. Nashikwa na spawn modi. Asante. Nashika moja. Hata wako team moja wana kutitai. Keo. Ah, mboga wa kuku. Allahu Akbar, we. Una business ya kuku ni? Tia hote mfukoni. Ah, ye, wow. Jamaa wana makuku kweli. La. Menda huko, menda hapa. Napanda juu. Niko juu. Stamina yangu negative 26 bana. Kuna mtu anifuata? Kuna mtu juu yangu? Ah, GG. Mlete chini, mlete chini, mlete chini. Tezi mleta chini Abdalla. Tezi mleta chini. Sina stamina. Ndio. Nakusongea mbele. Yuaja. Ah, namkosi. Yuko one shot lakini msia kwenye storm wa Tadeli. Naja. Iwa. Sijui yuko wapi. Ah. Unishtua. Ni demo hivi ana maskio zaitwaje zile pigtails. Okay. Ah, we got this. Tena kwa ni wewe mmoja na watu wawili wengine. Ah, twashinda sasa hivi. Nilivochukua na hasira. Kuna mtu apanda. Wewe ndo Rise of Stars. Huyu hapa mbele yangu. Abdalla. Naja. I need you. Naja. I need you Abdalla. Auji. Wallahi nazungumza mara nyingi kwa wawili. Ah. Napiga 420. Acha ujinga kum. Bashama, hebu ondoka. Nina stamina pro. Ah, Abdalla tuondoke hapo. Kimbia, achana naye. Sawa. Lakini ndio zone ya mwisho. Wenda watu huko juu. Hakuna mtu. Ah, sawa, dala kuku. Kuna mmoja aliko 2 HP ule Black Team House kabisa. Wapijana wao. Fuck, najaribu kwenda mahali fulani hapa. Hapa. Shike, asante. Chao kutemea mate tu Abdalla. We are spitting on. Amka, mshike. Ah, jamaa mkuja nyuma yangu. Ah, huyu mwingine naye atakutupiga huyo. Ah. Ah, wallahi bana akuwa vulnerable bana. Ah, nimesha dead bana. Sawa, ngoja nile. Wallahi nampiga baada ya sekunde fulani ya kuwa nini bana, lakini for some reason huyu hapa ambaye alionipiga. Wako wawili for some reason. Siwezi kusema kuri. Sina superstar. Aina no. Wale pa hivi ni shambaga. Angalau mwingine nalo baki. Sijui kwa wapi, wallahi sielewi na kwama. Heal.
Nafikiri baki huo mmoja. Pia missed. Nice. Safi. Angalia team yake. Oh, nice. Ah, na hii. Nice. Anjo. Ah, gal. Nice. Shika, shika. Mdundisha na gari, mdundisha na gari. Bati mbaya dala kukeria. Haja kufa, haja kufa. Ndio nakwambia ukimdundisha na gari. Ah, dala kus basi samee. Enye na panic hapa. Abdala wanipanikisha, mkono kwa dedi Abdala. Holy, holy. Nice. Shike! Pigeta, shike pigeta. Tela! Akalea kula, akalea! Ah, umeona igemu? Ah, yonda kula kuku sayo. Umeona kuku? Wale kuku? Sina? Ya, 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 ala. Ala kufati, unajua. Pige, nice! Pige tena! Chukua kuku, chukua kuku! Tuli Abdala! Mwana adedi wa! Telewi! Koli, asebu soma, asebu soma. Ah, sina pinya! Aaaa! Nice. Shike! Ah. Nice. Yu ala makuku ba wake bashama. Nice. Ah, yu aregea, yu aregea. Ah. Hasa bona mimi sielewe. Bakia moja, bakia moja, bakia moja. Ubaya huu na nice. Bashama. Ah, nice. Pige. Nice. Hoy. Shike! Ah, shike! Bashama lakini ungemaliza hii fight mapema. Abdala chora mimi Abdala. Ah. Ungemrudisha na gari ingekuwa shaenda. Lakini hii game tulicheza fresh. Ah, napiga fujo kama mtoto. Damage 10,000 elimination na Abdala. Ah, alhamdulillah. Alhamdulillah. We got this. We got this. Yarhamuka Allah. Awala nicheza kweli. Yale match asaidia. Match ndo kila kitu. Match ndo kila kitu. Ukisha sisi sio na mimi na mara nyingine naichukua. Hii si vicious si ya kawaida la green. Ile vicious ya mwangusha mtu. Hiyo vicious ya green. Ah, this is how we end today's episode jamaa. We'll end it with a win. After 5000 attempts. Abdala ni unaona Abdala. Aniacha mtibia ni peke yangu. Hakuna, wewe ndo uniacha. And yeah, peace.